Okay, mtazamaji PTV, msikilizaji wa Rise FM, msikilizaji pia ambaye pia unakuwa unatusikiliza hapa lakini pia mfuatiliaji wa Mr. Simlizi. Nimekuja pia hapa ningekutana na pameandikwa kuku wa kuoka wa kienyeji wapo hapa. Ni kuku. Ila kuku tunaambiwa kuoka. Kaka mambo vipi? Safi, habari? Safi. Unaitwa nani? Naitwa Boniface Robinson Kimaro. Okay, aka Mgunda. Wala yu Mgunda. Wajua aka Mgunda. Mgunda. Wewe na ukipewa andazi na kuku wa kuoka unachagua nini? Bwana, kuku wa kuoka watamu. Kuku wa kuoka watamu, sawa. Ndio, sawa. Hasa hawa kuku wa kuoka pia tunatamani kuweza kuwafahamu. Kuku wa kuoka wana faida gani tofauti na kuku wengine ambao tumewazoea ambao sio wa kuoka? Kuku wa kuoka kwanza wana protini, afu wana ladha nzuri. Okay. Maana hawa ni kuku wa kienyeji wa kuoka. Okay. Tofauti kama na nini? Huo ni mishikaki, mishikaki wa maini huo. Mishikaki wa maini. Kuna maini, kuna firigisi, kuna utumbo. Okay. Ndio. Sawa sawa. Faida zake sasa tofauti na kuku wa kawaida. Faida zake huwa ni watamu kwanza, sifa zake. Maana faida kuku wote wana faida. Isipokuwa wana hao wa kuoka wana ladha tofauti. Kwa nini hasa mlo asipige roast yake aje kuchukua kuoka? Hawa wana ladha nzuri kushinda wa kuchemsha, wa kuchoma. Hawa wana ladha yake tofauti na kuku wengine. Okay, raza. Raza nzuri. Okay. Ndio. Sawa. Sawa. Na hapo pia kuna kuna shingo ndizi. Mambo mazuri. Shingo ndizi. Nzuri, shingo ndizi, vigondi. Okay, vigondi. Na chachandu, ya chachandu yake ile. Ndio. I see. Sawa. Hebu zungumza hapa na watu ambao pia wanakusikiliza muda huu. Hawajai kuonja, hawajai kutumia kitu kama hiki. Hebu zungumza nao. Kuku ni watamu, mimi nawakaribisha sana waje Mazimbu Road kuniungisha na kuwaona kuku wenyewe walivyokuwa na ladha tofauti na kuku wengine wote wa hapa Morogoro. Yaani wanajulikana kwa jina la kuku wa ndoo. Kuku wa ndoo. Ndio. Naona pia wateja wanawapenda sana. Wanawapenda sana. Maana Mabusongo wananiweka mjini hapa Mazimbu Road. Okay. Faza, niongee na Faza kidogo. Heshimao. Ndio, safi habari. Safi, kwema. Bana majukumu. Tunamshukuru Mungu. Naona umekuja kujipatia kuku wa kuoka. Sasa mzigo sio kitoto. Eh? Ukishachukua mzigo kama huo hapo. Eh? Hii hata kilo unamaliza ugali mkavu na mzigo huo hapo. Huu tu. Hii yenyewe unavyoona hapo. Ugali kilo. Sio na wale wakule tumewaache kule. Huu mzigo achana nao. Okay, sawa. Kuna wengine ambao wanakutazama hapa. Hebu waambie pia unaitwa nani? Mimi naitwa Peter Thomas AK Kapero Pabu. Ni hapa ni mwenyeji sana Kionda hapa. Mwenyeji wa Kionda. Ninapoongea hapa kama live. Wananielewa. Wanakuelewa. Pi Kapero. Peter Thomas Johnny. AK Kapero Pabu. Kapero Pabu. Haya, mimi nikushukuru sana. Ndio, asante. Haya, huyo ni mzee wetu ambaye pia anakuambia huyu ambaye kamchukua na ugali kilo moja unamaliza kwa huyu. Yaani hii ndio mboga inamaliza ugali kilo moja. Haya, ukitaka uamini njoo ununue mwenyewe hapa kuku wa kuoka, alafu pia utakuja kunipa mawasiliano. Yeye akwambia mzigo wa kutosha. Basi mimi nikushukuru sana. Paka hapa mimi nakuwa sina la ziada, nikushukuru kwa wewe ambao unakuwa unatazama, lakini pia endelea kushare, lakini pia endelea kucomment, endelea pia kusubscribe YouTube ya kwetu PTV, lakini pia Mr. Simlizi, endelea pia kusikiliza Rise FM 97.1 katika kipindi cha mapishi kizuri kabisa. Tumeweza kujifunza mambo mengi, faida za pweza, lakini pia kuku wa kuoka kutokea hapa hapa Morogoro Mazimbu Road. Mungu akubariki sana, endelea kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia endelea kutufuatilia katika video zingine ambazo tumekuwa tukikuuploadia katika channel ya kwetu. Barikiwe sana, endelea kubaki hapo hapo nyuma ya kamera. Mr. Photographer bwana kafanya vyema kabisa, lakini pia lukosa bei wa Rise. Bye.